ya kwamba atafanyiwa ukarimu, ukarimu ambao sio wa kawaida, mahusiano ambao naenda kuingia ndani yake. Mtu huyo atakuwa mkarimu, ukarimu ambao sio wa kawaida. Alika jina la Yesu, ninasemea kwamba wenyeji wakawa wakarimu, ukarimu ambao sio wa kawaida. Tunaenda ku experience ukarimu ambao sio wa kawaida. Tutakuwa tunaambiwa ingia dada, ingia ndugu, unataka nikupee soda gani? Utakula na nini tena? Yaani ukarimu ambao umepika, kuna kitu unasikia kama utakunywa. Yaani ukarimu sio wa kawaida. Ninanena huyo ukarimu katika nyumba ya Bwana, tutakaribishwa na ukarimu.